yako maidia umekaa umekaa miezi mingi mwaka eh unamuita tu ukisikia kwa gate unasema bicho hicho bicho hicho bicho hicho ni kusema nini si vibaya. Haleluya. Pengine uko na mtoto wako utabui kila wakati kuna mtoto wako unaona pengine wa pili wa tatu ama mwingine mmoja pale na hate bure unakatukana naga. Haleluya. Amen. Ile society sio watu wanakujua namna gani pray for that time. Haleluya. Pray for it. Isika hivi. Hebu shikao mdomo. Isika ni yako. Unashika unaiombea wewe ulimi kutoka leo unaongea ukweli. Kutoka leo hutadanganya tena. Kutoka leo utusiani tena. Kutoka leo nimekuelewa, nimekujua. Kuna roho ilipata wewe ulimi. Na ikakutwist uongeage wenyewe unataka. Nimetakaza wewe ni wa Mungu na utafanya kazi ya Jeho. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo yote yatakuwa mazuri. Mambo yote yatakuwa mazuri. Nataka mwenye anatuongozaga na nyimbo za maombi. Atuongoze tu na nyimbo moja ya tano. Haleluya. Let us pray for those organs of the body. Hata miguu kuna wakati tutaiombea sana. Hapa kuna watu ambao wako na kuwa na shughuli nyingi zisizo za kijehova. Shughuli nyingi, kuna mtu anaweza kuta kizito. Umwagali, ulize Mungu, huyu amekuja nini kisani wana huko chini. Unu wana huko kwa nia kwa ilia hii. Unakuta mtu ukichunguza alikuwa moshene. Nini ilikuwa kimepeleka moshene? Ulimi hiko ilikuwa moshene. Ilikuwa imepelekwa nani? Na hata kuna mama utakuta kwa nyumba wakiwa watatu wanaongea mambo yenye hawasaidi. Na haswa ukiwa mama na unataka kazi, kuna mama ambao huwa anataka kazi kibarua ama waajiriwe mahali. Ha, ngoja nikwambie wakati unahitaji kazi, hakikisha haujipi shughuli ya kazi nyingine. Si unahitaji kazi? Unahitaji kazi sababu huko kazi. Mungu ngoja akukute na mama fulani mnaongea karibu masaa 4 mahali. Mungu hapo hapo anajua mko kazi. Sasa utahisi kufunguliza kazi na uko kazi. Ah, ni kama hamunielewi. Tuseme kesho ni Monday na unahitaji kazi. Either kwa serikali, either kazi ya kufua nguo kwa mtu kama kibarua. Hapo kesho ukiamka na ni Monday na unahitaji kazi na unahitaji Mungu akuje akupe kazi. Wewe saa 2 saa 3 na nusu uko kwa nipa. Alafu unaagiza pale unatoka saa 6 na nusu hata mnaambiana, "Hey, Kevin, ona si ali tuli hiyo dukuru." Unyite onewira, this job you are now. Kwa hivyo hata pasta ajaribu kulilisi kazi na mnagani na kuombea watu kazi. Wewe uko kazi. Nimepewa na setani. Lazima uache ya setani Mungu aoneka. Aonekane. Muulize hiyo nipa kama miguu yake inatembeaga sana. Hebu muulize hiyo swali. Hebu nena mnakaa jini na watu mama saa 5, 6. Angalia. 5, 6. Iwai. Wakati huko kibarua. Sasa tuzira hapa tukiomba sijui upate kazi wapi hutapata sababu uko kazi. Inabidi waache ile. Hiyo kazi ipatika? Na nini kila kupeleka kule si ni miguu? Hivyo siku moja tutaombea miguu na mambo yote itakuwa mazuri. Karibuni utuongoze na wimbo moja, mbili na utabarikiwa. Wana baraka wale Yeah.
Zakiri Buzaya, Ujahama Master Yundu,
Wanita